gani? Mko poa? Mko mnaongoja nianze ku dance. Tukua tu realistic. Mshaona Msomali akidance? Mshaona Msomali akidance? Sio tu dancing, especially kwa public places. Juu naanza tu ku dance hivi, wasio wanaanza kuitana. Wasee. Huyu anatupima. Tukae rada wasee, tukae rada kuna haribika hapa. Mako unashindwa, enye tuliwakosea nini? Yani watu tu wako na negative mentality towards Somalis. Kuna tu kale ka assumption ka, Somalis are dangerous. Na ni ukweli, sini wale wabaya. Na ndo nawaambianga tu, uko umekaa kwa matatu, then Msomali akuja akae next na wewe. Mjulie hali, just start a conversation with them. Mwambie, ah boss, unakaa smart sana. Alafu muulize, ah hii weather ya leo, unaona ni kama kesho kunaweza nyesha. Na uwefa sazio jina ya kesho. Sasa, vile atakujibu, ndo utajua what action to take next. Ukisikia amekwambia, ah hii weather ya leo, anawezi nyesha lakini, wewe tafuta tu mafuli lakini hako sawa tu. Hapo uko safe. Lakini ukisikia amekwambia kunyesha anaweza nyesha. Anaweza nyesha saa hii. Anaweza nyesha usiku. Anaweza nyesha wakati yoyote. Lakini wewe nani ameambia wewe ataona kesho? Shuka, shukia hapo. Nikubaya. Hey. Na unajua by the way, sini watu wazuri by the way, lakini hiyo mentality manze imetu affect. Juka, sikuna vitu tu hatuwezi tukasema, tuko limited. Like for instance, as a comedian, ukikuja stage, na upeane the best jokes, wasi wanacheka jokes zako, unatokanga ukisema, I killed it. Nimeua. Unatokanga ukisema hivo. Mi juzi nilipeana show ingine tamu. Nikatoka tu nikipiga simu. Hello. KICC nimemaliza. Watu wanaokotwa chini ya viti. Si mimi ndo nakwambia hadi kuna mwingine alikuwa analia. Ananiambia aki wewe usiendelee. Mimi nayo ni nani? Huyo niliua vibaya sana. Hey. Imagine siku maliza hiyo call. Askari wa G4S alinishika. Ati twende ukamalizie hiyo story Central Police Station. And then unajua kama kuna wasemu appreciate sana ni Kenyan men. You guys are just the best. Yeah. You guys are the best. Shida yenu nakuanga kuchocha. Yani, kachali yangu alinicall juzi. Ati baby, niko kwa ATM nifulete ngapi. Nikamwambia, baby, leta tano. Kabla akate simu nikakumbuka, sijalipa pesa ya rent, stima ndio hiyo, salon, kila kitu inaningoja. Nikamwambia, baby, ebuka mtu na 20. Well, kidogo jamaa inaingia kwa nyumba imenibebea 20 liter ya maziwa. Kumbe imetoka hapo milk ATM. Thank you for your time, ladies and gentlemen. Appreciate it.